Movie inaanza namna hiyo. Huyo anaitwa Atami ndo star katika movie. Hapa akiwa yuko desperate baada ya mapambano makali kutoka kwa wanazi. Lakini wakati huo akiwa ametoka kwenye kujitenga na wale wanazi, walikuwa wameingia katika nchi yao ya Finland. Hapa anakutana na hichi kikosi. Kama jinsi unavyoona, baada ya mapambano anajikuta yuko katika maji. Na hapa akipambania uhai wake, askari wengine wanamfuata kwa chini. Lakini huku juu bwana Bruno na kikosi chake wakiwa wanamtarajia kumuona, je, nini kitatokea. Lakini kama hivyo anasovu katika kasa huo, na wao wanamninginiza. Akiwa amening'inizwa namna hiyo, hata mimkari wa trick, huyu ni askari mbobevu sana. Hapa Bruno na kikosi chake, baada ya kutoa heshima zao za mwisho, wanaangalia kama je huyu bwana amekukufa au baada ya kukufa. Wanagundua kumbe amekukufa, na wanaamua kumwacha na kwenda zao. Huyu anaitwa Atami na movie inaitwa Sisu. Ah, mwamba huyo hapa, huyo bwana kumbe ajafa. Anaitwa Atami. Baadaye wanarudi upande mwingine kwenda kuangalia ndege waliokuwa kisubiri ili wachukue waweza kuondoka na kusevu, baada ya kuona wamemaliza kazi ya kumua bwana Atami, kamanda huyu shupavu kabisa wa jeshi la Finnish, baada ya mapambano mengi na Warusi. Lakini sasa wanazi wameingia katika kona yake. Ona kinachoendelea hapa sasa. Hapo yuko bwana Wolf pamoja na bwana Shuze, askari watatu katika kikundi cha kamanda Bruno. Anasogea mbele bwana Shuze, anafungua mlango pale. Oh, anaona mtu yule ambaye ni pilot akiwa ameuawa. Bwana Bruno, amini bwana Wolf anasogea kwa karibu sana, anaangalia. Mbona sioni vizuri nini? Bwana Bruno akiwa makini sana kwa sababu yuko makini. Naona tena Wolf anaona, jamani, kamba ni kamba yetu bwana. Hii ndio nilimfungia Atami. Imekuwaje imefika hapa? Bwana angalia vizuri huko, usilete masiala bwana. Haiwezekani, mbona yule alikufa? Hapa sio pazuri hapa. Hebu tusepeni bwana, tusepeni. Mesikia? Wewe ni makini. Hapa tunaondoka ama kurudi nyuma? Bwana huyu jamani hatari sana. Kama kamba iko hapa, bwana tuondoke. Msikia Shuze, tusepe. Wanaamua kuondoka namna hiyo. Bwana panda faster, hapa ni kwenda mbele. Basi moto umekorea. Wadada hao wanaendelea kumwaga vyombo. Hapa baada ya ukombozi anampa kichwa pale. Baada ya ukombozi wao na baada ya manyanyaso makali, wanaamua kujitetea namna hiyo. Hata mimi anaendelea kucontrol mchezo. Huyo kama mzuka wanamuita Immortal huyu. Warusi wanamuita Koshe. Askari asekufa huyo. Aya, Bruno anamtandika Shuze risasi ya kichwa hapo. Na kamanda wao akiwa anaangalia. Kamanda anamwambia, twenzetu bwana, hao watoto wadogo sana. Watakiwa watafute mali kwa ajili yetu. Wakati ndege ikiwa inaondoka, hata mimi anaikimbiza kwa chini. Anaiwahi au ataikosa tuone. Atami hayupo tena kwenye chombo. Nini kimetokea? Ameshadandia ndege aisee. Hapa sio padogo leo. Akiwa namna hiyo komanda huyu wa kikosi cha wa Finnish ambaye ameshindikana. Lakini wakiwa kwenye ndege pamoja na pilot ambaye ni kamanda, Bruno alizidi kuwa na wasiwasi. Na hapa kweli wasiwasi wake umempa majibu. Lakini anaendelea kumpa dozi bwana Atami namna hiyo. Anambia, we mzee ufi tu bwana. Kwa nini ufi? Ngoja nikuonyeshe wewe. Kama unajifanya uwezi kufa, leo hapa utakufa. Ngoja nikuonyeshe kazi. Hapa ni shosho. Mkotoro, mkotoro. Yani panino. So mchezo. Bruno anakunja kile chuma namna hiyo. Anambia, mzee, sali saa yako ya mwisho. Chinga wewe, chinga sana. Kwa nini ufi?
Na hiyo bwana pamoja na kipigo chote Atami amesevu. Namuona chini hapa bwana ameshatoka baada ya ndege kulipuka na ana mizigo yake ya dhahabu kama jinsi ilivyo. Hakuna kilichoharibika wala kupotea. Mwamba huyo hapa. Sio mchezo. Yuko vizuri vibaya mno. Yaani kama akijatokea kitu. Sululu yake begani. Namna hiyo akiwa katika chombo chake. Anakimbiza akielekea mjini. Ambapo kunaonekana vita ilikuwa imetokea au ikiwa imeendelea hivi punde. Maana moshi unafuka kwa mbali. Pembeni askari wanamuona na kumpisha. Maana huyu bwana ni mtata kulikweli. Wa Finland wote wanamjua. Kama hivyo anaingia ndani ya benki na kukuta wachuuzi katika soko la fedha. Wanampisha namna hiyo. Na anaelekea moja kwa moja kwa tela bila maneno mengi ili aweze kumpa maelekezo yake. Kumbuka kwenye maisha utakikata tamaa. Huko alikotoka jamaa lengo lake lilikuwa ni kufika exchange gold mpaka kwenye fedha. Lakini inaonekana amefanikiwa. Aha, anaweka mzigo hapo. Anamwambia mama, sina mambo mengi nafikiri unanijua. Naona mzigo unakumiminia kama jinsi ulivyo. Mbona mzigo mwingi sana? Usijali. Yaani hata kama pesa zitazidi magari matatu, mimi nitabeba tu. Hakikisha mzigo wote huu uweke katika thamani yake. Unipe mpunga wangu nisepe. Fanya hivyo bwana. Mimi sina muda wa kupoteza. Haya bwana kamanda. Nimekuelewa. Nitalifanyia kazi ilo usijali. Fanya hivyo binti yangu.